kawina kunaendelea. Mungu aliona Adamu apendeze akawa peke yake. Akamtafutia Hawa. Hindo akumfariji, Adamu alikuwa mkiwa. Adamu alikuwa hana mtu akumfariji. Alikuwa mnyonge. Alikuwa hana mtu akumliwaza. Ndio maana leo hii bwana huyo ametafutia mtu akumfariji. Ukimwangalia binti huyo binti amependeza. Sitaki, sitaki. Pilipili mtaba na pilipili baga. Kwa nini aweke kwenye kachumbari? Kwa nini pilipili mbuzi ya kuda? Eti wifi. Pilipili kichaa mekosa, mekosa. Hebu kaa kimya wewe. Eh? Ujue uache ujinga wewe. Nakupenda pia. Baba, kwani ulitafuta ama ulitafutiwa? Nilimpata mnadani mchungaji. Ndio maana ukisoma wimbo ulio bora, unamsifia mwanamke, unamwonyesha mwanamke sifa zote alizokuwa nazo. Kila kipengele cha wimbo ulio bora, unamsifu mwanamke, mwanamke mlembo, mwanamke mtanashati, mwanamke mpendwa na wengi, lakini sio huyo. Unamwambia hiki, anakujibu hiki. Pilipili mtamba wapi na wapi? Mimi nimekuja kufundisha ndoa. Kwa mamlaka nilopewa, ninaweza kuharibu hii ndoa sasa hivi. Huyu akawa nani kubebube, huyu akawa mtu asiyejulikana. Sasa hivi nitaharibu. Ninarudia tena na naomba mnisikilize. Na bwana wewe, umekubali kumuoa binti huyo? Niko tayari, lakini kwa swala la kuivunja, nitakuvunja wewe kabla ya kuvunja ndoa. Hebu na wewe niache mvuto wako. Mimi msimamizi wangu ni Mungu, wewe huyu hapo. Tunaendelea. Binti, uko tayari kuolewa na huyu bwana? Ape. Wewe leo si nilikubalisha pepa zile, bado ushajikojolea tayari. Ndio uache ujinga wewe. Eh? Unaona? Nina mamlaka kuharibu hii ndoa na kuivunja. Na kuuliza mara ya pili. Naulizaga ni mara tatu. Uko tayari kuolewa na huyu bwana? Abda, kwani kasemaje huyu? Huyu anasemaje? Darina, kama alivyosema mchungaji kwamba kwa utoto wake mtakatifu, ila mimi nasema kwa utoto wangu mtakavitu. Uko tayari kuolewa na Victor? Aku. Mara ya pili, uko tayari kuolewa na Victor? Kwa mara ya tatu, hauko tayari kuolewa na Victor? Niko tayari, niko tayari. Mchungaji, tuendelee. Kasemaje? Acha ujinga wewe. Bea mwenyewe. Mshenzi mkubwa, mbwa huyo. Wewe unapenda pia. Kwani hapa hamna ndugu mwanaume? Isije ikawa kama mmejileta kimzamzaa tu, mmekuja mmejileta hapa hamna ndugu. Baba, ndugu wako hapa. Anasibaje? Wewe ndio ndugu. Chalo. Mchungaji, waendelee. Sisi zake wote tumeridhia. Bea kubadili wewe, sijui upoje. Sasa basi swala la kudanga ulileta kanisani ili lisiolewe. Ndio bado mzalisho watoto watatu na bado upo kwenu. Sumwaje si ni yeye, ni kiwanda hicho, acha azae. Kwa mamlaka nilopewa mimi nimeshindwa. Asante mchungaji. Asante sana kwa kutufungisha ndoa bibi na huyu bwana wangu, sasa hivi bibi ni mbe wangu. Kibagulie sio cha bazi. Aya.